yangu ya mkoa, shehe wangu wa mkoa na wote kwa jumla, najua hili halikufanyika kwa bahati mbaya, bali limefanyika kwa makusudi kabisa, baada ya kuiona kwamba mimi kijana wao kwamba nafaa kuwa katika hali ya namna hiyo, na nini taifa viongozi wangu nao kukaniangalia, basi na mimi mwenyewe kujijua kwamba natazamwa au namna gani, nikajithibitisha kwamba mimi nafaa kuwa katika nafasi hiyo. Mimi sina cha kuwalipa isipokuwa ni kuombea kwa Mwenyezi Mungu na kuahidi kwamba nitafanya kazi yangu kikamilifu kwa mujibu wa katiba ya baraza, kwa mujibu wa maelekezo ya viongozi wangu wa juu, ili baraza liendelee katika wilaya ya Arusha DC. Naomba mfikishie salamu hizi kwa Mheshimiwa Mufti, nimepokea uteuzi huu kwa moyo mmoja na namtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuniongoza katika kazi yangu hii, na nategemea nyinyi viongozi wangu kunirekebisha pale nilipokuwa nimekosea na kuniongoza katika miongozo yote, ili niweze kwenda mbele na niweze kuja kuwa kiongozi bora zaidi huko mbeleni. Nashukuru sana, Mwenyezi Mungu awafikishe.